We thank you because it is you. Na kushukuru kwa sababu ni wewe. Who prepares your people. Ambaye unaandaa watu wako. And today, na leo, release the grace in their life. Achilia neema katika maisha yao. I'm praying specifically for this one that is thirsty. Naomba kwa huyu ambaye ana kiu. May the anointing come upon them now. Wacha ukamu ushuke juu yao sasa. I pray that someone in this meeting. Naomba ya kwamba mtu katikati ya mkutano huu. Especially these ones that are graduating. Kwa hao ambao wanafuzu. They are receiving the ministry of healing. Wanapokea huduma ya uponyaji. They are receiving the ministry of healing. Wanapokea huduma ya uponyaji. They will lay their hands on the sick and they will recover. Wataekelea mikono kwa wagonjwa watapona. They will speak a word in the realm of the spirit. Wataongea neno katika anga za roho. And it will work. Na nitafanya kazi. I'm also praying for favor. Naomba kwa ajili ya kibali. That these loved ones. Ya kwamba wapendwa hawa. Will interact with the great people in the land. Watashirikiana na wakuu katika nchi. I command the resources and the riches. Naamurisha fedha na dhahabu. Of the Hittites. Ambao ya watu wa. Begin to locate these people. Ianze kuwatafuta. That they may serve the Lord. Ili ya kwamba watumikie Bwana. With their substance. Na mali zao. I break every altar of traditions and culture. Navunja kila madhabahu ya mila na tabia. I break every altars of our forefathers. Navunja kila mila ya mababu zetu. Altars of poverty. Madhabahu ya umaskini. Altars that have made them not to build. Madhabahu ambao wamewafanya wasijenge. That whenever they want to build, somebody dies. Ya kwamba wanapotaka kujenga mtu anafariki. Cancel that in the name of Jesus. Tunaharibu kwa jina la Yesu. And we push them to the next level. We prophesy for this house. It shall manifest. We prophesy for this school. That are starting because of these people. We prophesy the healings that the people will receive as a result of these people laying their hands on them. We prophesy the riches to come. We prophesy visas to be released. Visas to be released. This gospel is not just local. Let them go international. As many as believe in this prophetic word. In the name of Jesus. And so Lord, we thank you. Because from today, things are happening. Quicken the people. Waharakishe watu hawa. To begin to contact them. Kuanza kuwasiliana na wao. Quicken the people. Harakisha watu. To begin to contact them. Wakaanza kuwasiliana nao. I decree and declare. Ninatangaza. According to Revelation chapter number 10. Kulingana na Ufunuo 10. There shall be no more delay. Hakutakuwa na kuchelewa tena. There shall be no more delay. Hakutakuwa na kuchelewa tena. There shall be no more delay. Hakutakuwa na kuchelewa tena. There shall be no more delay. Hakutakuwa na kuchelewa tena. I pray that they will they'll point a plot. Naomba ya kwamba wataona sehemu. Not one or two. Si moja tu ama mbili. Open their eyes. Fungua macho yao. To see the several plots. Waone mashamba kadhaa. That are waiting for them. Ambayo yanaongojea. Open their eyes. Fungua macho yao. Open their eyes. Fungua macho yao. To see the plots. Waone mashamba. I am praying. Ninaomba. The givers of the plots come. Wanaopeana mashamba. The sellers of the plots come. Wanaouza mashamba. Come and begin to locate them. Wakuje wawapate. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Lord, you told us to come buy without money. Baba ulituambia tusije bila fedha. So we are buying without money. Tunanunua bila pesa. The plots we are buying without money. Shamba ambazo tunanunua bila pesa. We are buying without money. Tunanunua bila pesa. We are buying houses. Tunanunua manyumba. We are buying plots. Tunanunua mashamba. We are buying cars. Tunanunua magari. We are buying things. Tunanunua vitu without money. Bila pesa. Freely you've given unto us. Umetupa bure. Freely we also give. Na sasa tunapeana bure. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen and amen. Amen. May you succeed.
Paulo you accept maendeleo. And we believe when we continue with that spirit of humbleness. Tunapoendelea na roho ya kunyenyekea. Those we are going to see them. Hayo mambo tutayaona. Huwezi shindwa, itatokea. It is coming to pass. Itakuja kutokea. Speedily. You know the places that we have stood and spoken things. And today, there are people who are walking into those things. Na watu wanatembea wamepata vitu hivyo. We have spoken things here. Tumeongea mambo. 2 years from now. Miaka miwili kuanzia sasa. 80%. Asilimia 80. 90%. Asilimia 90. It will be accomplished. Itakuwa ishatokea. And as many as have captured those things in the realm of the spirit. Kwa wengi ambao wamepokea, wamenasa mambo hayo katika roho. It is being fulfilled. Inatokea. Inatimia. You know, when we were praying in some of the meetings there. Kwa tunaomba kwa mikutano kule. People were jobless and bachelors. Watu wakiwa hawana kazi, hawana nyumba, hawana ndoa. Now they are the ones the people who have a say in some of the places in this nation. I believe the next festival is you. Amini ya kwamba anayefuata ni wewe. God bless you. Mungu awabariki. Aisha ndugu, ninawaheshimu. God bless you. Mungu awabariki. A good soldier, move forward. Mwanajeshi mzuri, don't entangle yourself with civilian affairs. Usijihusishe na mambo ya raia. Think as a soldier. Fikiria kama mwanajeshi. Walk as a soldier. Tembea kama mwanajeshi. Walk as a soldier. Tembea kama mwanajeshi. Capture series as a soldier. Wewe fanya mambo kama as a soldier. Take the series for Jesus. One day ukiona moto inawaka usingoje kutafuta deal upewe license. You pass